Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 17 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari kubwa inayosema vijana wanaosaka utajiri katika uhunzi watoka kimaisha. Vijana wanaosaka utajiri katika uhunzi watoka kimaisha. Na Tanzania haijatuma watu kuingilia uchaguzi wa Zambia. Hiyo ni majibu ya serikali, yasema Tanzania haijatuma watu kuingilia uchaguzi wa Zambia. Lakini Heche alivyogeuka shabaha ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Heche alivyogeuka shabaha ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na vyama vya siasa na TLS waja juu wakili kukamatwa. Vyama vya siasa na TLS waja juu wakili kukamatwa. Lakini biashara ya Tanzania na India yakaribia dola bilioni 10. Biashara ya Tanzania na India yakaribia dola bilioni 10. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele, yenye inaanza na habari inayosema mji mdogo wa Katoro ulivyochanua kwa dhahabu na biashara. Mji mdogo wa Katoro ulivyochanua kwa dhahabu na biashara. Lakini jinamizi la upigaji biashara ya simu. Jinamizi la upigaji biashara ya simu. Lakini usimamizi wa vibali vya ujenzi bado pasua kichwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Na machungu kusubiri huduma ya afya kwa miaka 10. Machungu kusubiri huduma ya afya kwa miaka 10. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukichana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, lenye linaanza na habari inayosema Tanzania yang'ara kivutio cha wawekezaji wa madini ya Afrika. Tanzania yang'ara kivutio cha uwekezaji wa madini ya Afrika. Lakini mjadala uchumi wa awamu ya Samia, mjadala uchumi wa awamu ya Rais Samia. Lakini LATRA ya kazia agizo la mabasi kurejea kituo cha JPM. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Na bado kuna habari inayosema Rais Samia atekeleza maono ya Mwalimu Nyerere JNHPP. Rais Samia atekeleza maono ya Mwalimu Nyerere JNHPP. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linaanza na habari inasema utafiti wa baini kilimo uhifadhi wa misitu kwenda pamoja ili kupunguza migogoro. Utafiti wa baini kilimo uhifadhi wa misitu kwenda pamoja ili kupunguza migogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Lakini Mwanri awataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoa mrejesho utekelezaji wa Irani. Na TIDB yaunga mkono ajenda ya nishati safi ya kuelekea dira 2050. Lakini Tanzania yakana kuingilia uchaguzi wa Zambia. Tanzania yakana kuingilia uchaguzi wa Zambia. Na Olex gesi yagawa mitungi 250 Kizimkazi. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti lako la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye linaanza na habari inayosema mashirika yashauriwa kuwekeza hati fungani. Mashirika yashauriwa kuwekeza hati fungani. Lakini Nabii Tito mbaroni tuhuma za matusi na uchochezi. Nabii Tito mbaroni tuhuma za matusi na uchochezi. Hilo ni gazeti lako kurasa wa 7. Lakini bado kuna habari inayosema bilioni 265 kutumika na mradi wa madini ya Kinywe. Bilioni 265 kutumika mradi wa madini Kinywe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na bado kuna habari inayosema wanandoa wahadharishwa madhara ya kuficha mali. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania
lenye linaandika Kikwete awataka walimu kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Huyu ni Kikwete awataka walimu kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Lakini JNHPP inazalisha nusu ya umeme unaotumika nchini. JNHPP inazalisha nusu ya umeme unaotumika nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Raia Mzalendo lenye asubuhi ya leo linaandika TIDB kuongeza ufadhili wa miradi ya nishati safi, yaunga mkono ajenda ya nishati safi dira 2050, yashiriki kikamilifu tamasha la Kizimkazi. Lakini shule ya Shanshaini Kibaha yaonyesha umwamba kitaaluma kidato cha 4. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye inaanza na habari inayosema serikali kuunga mkono wavuvi wakulima wa mwani. Soraga tumeisuka upya Beit Al Ajaibu. Huyo ni Soraga asema tumeisuka upya Beit Al Ajaibu kuzinduliwa mwakani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini waziri mkuu wa zamani Poland yafukuzwa chamani. Waziri mkuu wa zamani Poland yafukuzwa chamani. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Na gazeti lako la Uhuru linaandika waziri Mavunde ya saini mkataba wa bilioni 265 madini ya Kinywe. Lakini Dr. Migiro katibu mkuu SWAPO wateta mchango wa Lukuvi kuendelea kuanziwa. Lakini wasomi wagusia faida za bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini wanne wa familia moja wafa ajalini wakitoka harusini. Hatari hii ya bodaboda kulaza mitungi ya gesi. Lakini Dr. Akili aifagilia TRA kuvuka malengo ukusanyaji wa mapato. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Uhuru, tuangazie kwenye gazeti lako la Biashara Leo linaandika WMA ya shiriki na CRDB benki marathon 2026. Lakini TDB yaunga mkono ajenda ya nishati safi dira 2050. Shule Sunshine Kubaha yataja siri yake kufaulisha wanafunzi wengi. Hilo ni gazeti lako la Biashara Leo. Lakini gazeti lako la Mwananchi Huru lenye linaandika watumishi wa WMA wanaogesha CRDB benki marathon. Serikali yaja na suluhu kumaliza mgogoro wa wakulima na wafugaji. Lakini mbunge Abu Jumaa ampongeza Dr. Rweikiza. Huyo ni mbunge Abu Jumaa ampongeza Dr. Rweikiza ni kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu. Ashangazwa na ufaulu mkubwa wa shule ya sekondari. Lakini wanafunzi wake 244 walipata division 1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa za mbele. Lakini TDB yaunga mkono ajenda ya nishati safi dira 2050. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa za mbele. Na gazeti lako Raia Mzalendo lenye linaandika TDB kuongeza ufadhili wa miradi ya nishati safi. TDB kuongeza ufadhili wa nishati safi. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini gazeti lako la Majira lenye linaandika Othmani ashiriki dua maalum ngamia waelezo. Lakini huduma ya Starlink mobile yazinduliwa DRC. Na kambi ya upandikizaji figo yaanza Mloganzila Dar es Salaam. Huku TDB yaunga mkono nishati safi kuelekea dira 2050. Na rais awekeza bilioni 3 kituo cha afya Rusumo. Huku kituo cha saratani Mbeya kutimiza azma ya serikali. Hilo ni gazeti lako la Majira. Huku gazeti lako la Mwanahabari lenye linaandika TDB yaunga mkono ajenda ya nishati safi kuelekea dira 2050. Na shule nchini zatakiwa kuanzisha karakana. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari lenye linaanza na habari inayosema Simba yaanza kwa ushindi ligi kuu. Lakini kocha Yanga Shalulile atafunga sana. Waziri Jayara aibukia Mombasa United. Huku Shekei ajiunga na Dodoma Jiji. Huyu ni Maru Shekei ajiunga na Dodoma Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Majira linaandika Simba yaichapa Kagera Sugar 2-0. Rais Samia mpongeza mchezaji gofu wa Tanzania. Na JKCI CRDB zanufaika na CRDB Marathon. Hilo ni gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako
La Uhuru kwenye michezo linaandika Rais Dr. Samia ampa 5 mchezaji gofu, Simba ni shangwe tu, jeuri ya kocha Yanga ipo hapa. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo, huku gazeti lako The Sport linaandika Zizikia rejea Yanga atambulishwa, kazi imeanza, Simba 2 Kagera Sugar 0, lakini sare ya muibua Ibenge Azam. Hilo ni gazeti lako la The Sport. Lakini kimataifa linaandika Arsenal yabeba ngao ya jamii. Arsenal yabeba ngao ya jamii baada ya kuichapa Man City goli 3-0. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Masauni yaikabidhi Kundemba milioni 10. Taifa linahitaji vyanzo kufikia malengo dira 2050. Lakini Simba yaanza vyema ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika jezi mpya za TRA United zazua mjadala kwenye vijiwe vya soka. Lakini viongozi Yanga wapongezwa kumrejesha Ziziki. Simba yaichapa Kagera goli 2-0 wakiwa pungufu. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika Simba yatuliza hali ya hewa. Samia mpongeza hawa ubingwa gofu Uganda. Yanga ya mwaga Okelo yampokea Ziziki. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Machinga linaandika Okelo washukuru mashabiki Yanga. Geita yatajwa kufanya vizuri ligi kuu. Simba ichapa Kagera Sugar goli 2-0. Lakini kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika Ziziki rejea Yanga ahidi ubingwa kafu. Simba ishushia kipigo Kagera Sugar. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika rekodi ya miaka 5. Ture Mpanzu wa anza na moto. Lakini kocha wa Yanga ashtua ataka namba 10 Yanga Ziziki asisitiza ubingwa. Lakini bilioni 5 za CRDB marathoni kutumika huku. Lakini kimataifa Teta watuliza mashabiki wa Arsenal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.